Kamisheni ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa imetangaza kwamba Israeli imefanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika Gaza. Ripoti mpya imeeleza kwamba kuna sababu za kutosha kuhitimisha kuwa vitendo 4 kati ya 5 vilivyoainishwa kama mauaji ya kimbari dhidi ya sheria za kimataifa vimetekelezwa tangu kuanza kwa vita dhidi ya Hamas mwaka 2023. Kuua wanachama wa kundi, kusababisha madhara makubwa ya kimwili na kiakili, kuweka kwa makusudi mazingira yaliyo na lengo la kuangamiza kundi hilo na kuzuia watu kuzaliana. Ripoti hiyo inataja matamshi ya viongozi wa Israel pamoja na muundo wa matendo ya majeshi ya Israel katika ushahidi wa nia ya mauaji ya kimbari. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli imekanusha ripoti hiyo kabisa na kuichukulia kama ripoti iliyopotoshwa na ya uongo. Wizara hiyo imedai wataalamu 3 wa tume hiyo kuwa mawakala wa Hamas na kuwatumia kabisa uongo wa Hamas uliosafishwa na kurudiwa na wengine ambao tayari umethibitishwa kuwa si sahihi. Msemaji wa jeshi la Israel alikataa ripoti hiyo akisema ni ya bila msingi, akieleza hakuna nchi nyingine iliyofanya operesheni katika hali hizi na ikifanya mengi ili kuzuia madhara kwa raia katika uwanja wa vita. Jeshi la Israel lilianza mashambulizi katika Gaza kwa kujibu shambulio la Hamas la kihistoria lililotokea kusini mwa Israeli mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 251 kutekwa nyara. Tangu wakati huo, takwimu za Wizara ya Afya ya Hamas zinaonyesha kuwa angalau watu 64,905 wameuawa katika mashambulizi ya Israel. Ya idadi kubwa ya watu imehamishwa tena. Zaidi ya 90% ya nyumba zinakadiriwa kuwa zimeripotiwa kuharibiwa au kusambaratishwa. Mifumo ya afya, maji, usafi na mazingira ni duni na wataalamu wa usalama wa chakula wanaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa wametangaza ukame katika jiji la Gaza. Tume hiyo inasema kuwa vitendo vya viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Israel vinaweza kuongezwa kuwa vinahusishwa na serikali ya Israel na kwamba serikali hiyo inabeba jukumu la kushindwa kuzuia mauaji ya kimbari, kuyatekeleza na kushindwa kuwachukulia hatua wahusika. Ripoti hiyo pia inaonyesha mataifa mengine kuwa wana wajibu wawapo hapo kuzuia na kuchukua hatua dhidi ya uhalifu na mauaji ya kimbari kwa kutumia mbinu zote walizonazo. Ikiwa hawatafanya hivyo, ripoti inasema wanaweza kushiriki kwa ukimya. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli ilisema kwamba hawapaswi kubadilishwa na ikapendekeza tume hiyo iondolewe kabisa. Mashirika mbalimbali ya kimataifa ya haki za kibinadamu, wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa na wasomi pia wameituhumu Israel kwa mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina Gaza. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kwa upande wake inasikiliza kesi iliyoletwa na Afrika Kusini inayotuhumu jeshi la Israel kwa mauaji ya kimbari. Israeli imeita kesi hiyo bila msingi wowote na iliyolenga madai ya upendeleo na ya uongo. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.